Kaunti ni kwamba katika harakati za kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya na pombe haramu nchini, Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa ameonya vikali wachuuzi wa pombe haramu. Akizungumza alipokutana na viongozi kutoka mkoa wa Mashariki katika uwanja wa Kirubia, kaunti ya Tharaka, Nithi, Gachagua amebainisha kuwa maafisa watakaokabiliana vikali kukomesha pombe haramu na utumizi wa dawa za kulevya watapata msaada kikamilifu wanaohitaji kutoka kwa serikali. Innocent Ugaro na mseto wa kaunti. Akijumuika pamoja na viongozi katika uwanja wa chuka Kirubia, kaunti ya Tharaka Nithi, Gachagua ameahidi kufanya kazi pamoja nao ili kukomesha uraibu wa pombe haramu na utumizi wa dawa za kulevya katika kaunti za Tharaka Nithi, Meru, Marsabit, Embu na Isiolo. Tunauliza governors pia, tafadhalini, I talk to you in Ibek. I want to talk to the governors here. Please consider kindly. The sin tax you collect, let it go to deal with sin. Pesa yote ya revenue ya pombe na bars, mukubali isiende kujenga barabara, tusaidie na kada, na tufanye advocacy, na tujenge rehabilitation centers for those who are beyond help. Kwingineko, washukiwa watatu wanazuiliwa na polisi kwa kumlagai raia wa kigeni shilingi milioni 34 kwa kumuuzia dhahabu gushi Anthony Ombui, Henry Ogeya na Henry Momanyi, ambao wanahudumu katika maduka ya kiufundi eneo hilo. Wanaaminika kufanya kazi na wanasiasa wakuu kuunda mikataba ya gushi ya kuuza dhahabu. Na Evan mekuwa nikijua ni hisi kiapati ya. Kuhivu, nani amekomboa stress kwa kwa naito nani? Robert Witte. Kuna Robert Witte, kuna Wing Team, Wing Max, na kuna Mary. You can access him. You can just call him on that. Umepata? Yes, Jason. Kuna hadi copy ndangalia kwa nitu kwa nato. Kwa lepa? Kwa email. Huku hayo ya kijiri, huzuni imetanda katika kijiji cha Shihuli eneo bunge la Shinyalu katika kaunti ya Kakamega, baada ya mwanafunzi mmoja wa darasa la 8 kupigwa risasi katika makabiliano makali baina ya raia na maafisa wa polisi waliokuwa wakifanya msako wa pombe haramu. Uliza, hii ni ungwana kweli? Kama mmekuja pombe, pombe ya shitungu sijakataa. Paka mpige mtu risasi, hivyo ni vizuri? Mpomboe madirisha, munachukua sukari kwa nyumba, hivyo ni vizuri kweli? Sasa mimi media sijakata, enyewe umepomoa nyumba yangu, uchapata pombe. Sasa nitachukua hatua kani? Inafaa serikali mtuangalie. Sisi hatujakata, enyewe unasema umekuja kwa nyumba yangu, umepomoa, unataka pombe na uchapata pombe. Munachukua hatua kani? Paka uingie kwangu, uchukue sukari, unaiba hata simu, kila kitu ni ungwana. Wakati huo huo, waliokuwa wafanyikazi wa kiwanda cha sukari cha Mumias wanapitia changamoto nyingi, zikiwemo ukosefu wa pesa za matibabu. Aidha, wafanyakazi hao wananalamikia kuwa waliokuwa mameneja wa kiwanda hicho waliwaacha bila ya kuwalipa mishahara yao. Hajawaita watu hata waambieko, this is the way forward with this company. Hatujawaisikia. Mufadhili akikuja mzuri, kwanza atatangulia aongee na wafanyikazi. We at times tulikuwa tunaenda nje, na wakati mwingine na kuja tunafanya kibarua, hazikuwa kufanya kibarua tena, kimeisha. Innocent Ogaro, Look Up TV.